Hello guys, it's Warrant again show. Leo tuko na Helen. Helen na Helen pia ni artist hapo YouTube. Ebu jina yako ya usani? Helen B. Helen B. Helen B akona, by the way, Helen B, mambo na vinosh ulianza wewe? Mambo na Tuambie kitambo. Yeah, alianza kitambo na li. Yeah, so Helen akona jai, akona guy na we want to confirm kama huyu jamaa ametrust Helen sana ama because hata kameraman wangu amekufia Helen. Anataka kusema guys, si kitu ya rivike tu, hii kitu yende. Okay, Helen, tupatie number 07. Anaitwa nani? John. Anaitwa John? Yes. Okay, tunapigia John. Wacha tuende. Uko ready? So tuende. Alikuwa anaitwa? John. Hello. Hello John. Hello. Poa, naitwa Mavo. Na kuna vile tulikuwa tuna stroll tukiclear, tuko na kipindi kingine najiita clear mtaa. Na tukapatana na demo wako mwingine. Na tuko na yeye hapa na anataka kuconfirm kama deeply umempenda, unaona? Hello John, unacheka? Ninasikia. Yeah, so kitu tunataka John, tunataka kumtaje jina. Hello John. Unataka? Tunataka umuite, umtaje jina. Hadi hujaniambia place natoka. Si place, tukisema place itakuwa. Si okay John. Sawa, anaitwa Ele. Uko sure ni yeye? Na kwa nini huyu mwenye tuko naye hapa anaitwa nini, Karen? Ni hadi sijasikia hiyo jina. Ujio unasema Ele ndio ni mwenyewe. Uko sure ni Ele? Tena anatoka Muruni. Anatoka Muruni. Na wewe unatoka wapi John? Ni pia niko sadia moro lakini na huku sadia yo umetulega John ni Helen ndio tuko naye hapa. Poa, sawa John. Wewe unapenda Helen? Wewe umependwa na John? Helen unapendwa na John kabisa. Umejisaidia walai, si ndio? Amepotoka hii hatu ba. Yeah, to break away, watch over, I cut the camera. Nice to meet you.